njia ya kupunguza gharama ya chakula ni kusaidia mkulima azalishe chakula zaidi. Nyinyi kama wakulima tuwapatie mkono, na ndio sababu nimeteremusha bei ya mbolea kutoka 7,000 mpaka saa hii 2,500. Na nimesema hiyo mbolea isipatikane kule Kakamega, ya Buhuru iletwe hapa Buhuru, ndio watu wa Buhuru wapate hiyo mbolea hapa karibu. Nyenye mnanielewa? Na ndio sababu hiyo tuongeze mapato shambani, tuongeze productivity shambani, tuongeze production shambani, ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Nyenye mnanielewa? Unajua kuna watu wengine wako na akili sijui ya akili gani. Ati wanafikiria ati unga ati inatoka kwa duka. Mimi nauliza, kwani unga inatoka kwa duka? Si unga inatoka kwa mahindi? Na mahindi inatoka shambani? Ama namna gani? Ama mtu anachukua ati anabeba sufuria anaweka kwa kichwa, ati ndio bei ya unga iteremuke chini. Mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Buhuru, wewe mtu ya Mumias, hata kama wewe ni shujaa kiasi gani, hata kama wewe ni hodari kiasi gani, hata uwe ni mganga sugu kiasi gani, ukiweka sufuria kwa kichwa ati bei ya unga itapungua? Ah, bana.